Mimi kanisa, mimi nasimama na Anglican Church. Archbishop yenu ni rafiki yangu. Na Archbishop wenu ni mtu wa ukweli na Anglican Church ni kanisa ya ukweli. Archbishop yenu alikuwa amesema ushuru ipunguzwe. Maisha imeenda juu, bei ya maisha iko juu, hawa wananchi wanaumia. Na ule mjumbe amesimama hapa Mheshimiwa Bernard Shinali. Na kushukuru sana Mheshimiwa Bernard Shinali kule bungeni alipiga no. Bei ya maisha isiende juu. Si huyu ni mwanaume ndume huyu? Si huyu ni ndume? Lakini kuna wajumbe wengine hapa Kakamega tunaoangalia na macho mbili. Kama hawezi fanya chenye Oparanya yuko mbele na Raila Amolo Odinga wanataka, election inakuja. Kama mnataka kuumiza wananchi, either usimame na wananchi ama uende usimame na William Ruto. Mimi nitasimama na wananchi. Asanteni sana.